Family Riwa Imouda. Family Mwashini Mashiwa. Family Mwanashioni. I'm Namashirini Namili. I'm Somo Odise Yanimashiwa. I'm Fanyodaki Mahauno. Naikati Parai Daki. I'm Sanafani Lea Yashingereza. Naimana Lea Yelongo Njivia. Mana yede Junhanao Pia. Na idunia, aina vano indao yede luha yorongoleshi hao, yede mana najivuwa nayo. Na ami njove nza naikasi parai daki, ndi naso mebushini, na bushini uhu hode nuonao banjo para msomo mwema, msomo mzuri, ndi mana vizana nebushini. Ami nitena naika, si sina hazi, siketiza mtu sina hazi nongo nifanya ho, ami nitena ntendeye, nione iwandu mjini, Nagazina wanyangu ni hadisi Allahu majalina ya umaliki ya ma ya liya Ali ya dhali jalali Jalali walikirani